Sasa ikiwa tuko katika hali hii mbaya namna hii, manake Wakenya wengi wamelia zaidi. Wamelia zaidi ya kwamba gharama ya maisha imepanda. Bei ya unga imepanda. Bei ya sukari imepanda. Bei mafuta imepanda. Nauli ya kusafiri imepanda. Stima imepanda, kila kitu imepanda juu zaidi. Pao tunasema punda imechoka. Punda imechoka. Sasa sisi tunasema kama wanasiasa, yale maneno tunasema nitaikana atuli niyaongoze kusema. Kama kiongozi ya wafanyikazi. Yale tunasema hata kuambia wa Kenya waende kwa barabara, hiyo ni kazi ya tuli. Yeye anasema ni yeye anakwenda huko upande ile nyingine ya serikali, pembe nyingine pale anasema ati wengine shenzi sana. Shenzi sana. Yeye ndio shenzi sana yeye. Maraki. Yeye ni shemeji yangu huyu tu. Shemeji yangu. Lakini nimemwambia wewe kama kiongozi wa mfanyakazi, kaa hapa, wacha yule mama Murgo ambaye anawakilisha waajiri, utajiri, akae pale na Ruto akae pande nyingine. Kama wewe unakwenda kwa mkutano ya Ruto na msifu na msifu na msifu, wakazi kaje uko hapo? Mbona hujaambia shida ya wafanyikazi? Wafanyikazi wako na shida sana. Itaikani ya toporanya ndinasema, Raila ndinasema, hiyo ni kazi yako. Shida hii kama hakuna shida. Shida hiko. Shida hiko. Sindiyo? Hiyo tutajenga Kenya. Tutajenga Kenya vizuri kabisa. Sisi hatutaki siasa za ubaguzi. Nataka siasa ya kuunganisha Wakenya wote. Wengine kila mara nasema tio, Raila na watu Azimio wanatafuta msumukati. Msumukati gani? Si hatutaki hata robo ya mkate. Hatutaki. Sisi hatujaomba mtu mkate yeyote. Hii mkate tunasema kuleni hiyo yenu yote hiyo yenu ambayo mliiba. Si waliiba? Agoi. Agoi, wewe kumbuka mwaka jana tarehe 15 ya Agosti. Wanachibukati. Si walikuwa watu wa saba. Sikuwa watu wa saba, commission, wanine walisema la, watatu walisema ndio. Wale wanine mbao walisema la, walikuwa ni waenda wazimu. Si walisema yale maneno ya mchepukaji ni uongo, tuwalisema na mna hiyo. Ndiyo sababu tumesema tunataka ile nyungu saba ifunguliwe. Ili julikani, siyo? Sivyo? Kwa hivyo sisi ya tutaki nusu mkati ya mtu. Kama ukweli imejulikana, sisi tunasema endeleeni. Hiyo serikali hatutaki. Bwana Atuli, sijui ofisi gani anataka kupatiwa mkoparanya. Raila Odinga ni kiongozi ya ODM. Mkoparanya ni naibu wa kiongozi wa ODM. ODM ni chama kubwa ya taifa ya Kenya. Hiyo ni ofisi ya Atuli. Hiyo ni ofisi. Mkoparanya yako ni ofisi. Deputy Party Leader of ODM. Hiyo ni ofisi. Party Leader ODM. Kubwa sana. Wabunge chukumzima ambayo wanitatikiti ODM. My MCS chukumzima. Governor hapa Vihiga ODM. Senator hapa Vihiga ODM. Governor wa Kakamega ODM. Governor wa Busia ODM. Masiaya, Kisumu. Sasa kazi gani nataka tena? Sasa kazi gani? Wache wale wengine wakae kwa serikali na wengine wakae kwa upinzani. Ili waweze kutetea haki ya wananchi. Kama serikali inafanya mbaya, wanatetea. Mwisho ni mambo ya sukari. Eneo hii yote ni wakulima ya sukari. Na vienda hizi vya sukari vimekoma zote. Zoya, Mubias, Iwani, Chemelil, Muhuruni,
So ni sote ziko na shida mingi zaidi. Lakini mtu asikuje hapa kwambia ya kwamba yeye ndiye anajua bila nataka kufanya sisi. Mpaka watu wote washirikiane pamoja. Mtu anakuja alafu anatisha watu. Anasema ati wewe utahama. Utakuweka wewe jela au wewe utaenda kwa Mungu. Yeye mzungumzo ina gani? Sasa Kenya hii imekuwa ni yake. Anakuambia wewe toka. Na wewe umezaliwa hapa Kenya hii, ni nchi yako wewe unajua. Mtu anamwambia wewe hama. Uhama wewe wapi? Alafu hama sivyo akuleke plug yeye kwa jela. Yeye ndiye anakushtaki wewe na yeye ndiye afunga wewe. Tena amesema nitakupeleka kwa jela. Tatu atakupeleka kwa Mungu. Anakusema atakuua. Hii ni utawala aina gani hii? Hii ni Kenya gani hii? Na hiyo bila nasema juzi ni maana vile vijana wetu mapigwa risasi kwa sababu walikuwa wanafanya maandamano. Kwa hiyo tuko katika hali ya hatari katika nchi hii. Tusipojihadhari Kenya mtapata mahali ambaye mtu anashikwa namna hii anatoroka na haonekani. Sisi kama utawala ya Papa Doc kule wa Haiti. Maneno kama mtu anaweza kutisha na yeye ana nguvu. Anamwambia wewe usipohama nitakuweka wewe jela au nitakuua wewe uende kwa Mungu yako. Hiyo ni utawala mzuri hiyo. Vitisho kama hivyo hatutaki. Hiyo ninasema careless talk. Mwanatuli. Mwambie rafiki yako. Usifanye ni hiyo. Shenzi sana. Sisi kama Kenya, tunataka tuongee kweli pamoja kwa amani na kwa upendo. Ama sivyo? Unaunga mkono? Nasema Mungu Mola aweke